Wakenya tutasidi kuumia na tutasidi kujipata pagumu kimaisha. Kwa maana wanasiasa wenye tulichagua bado wanaweka mchezo wa kisiasa wakati huu, na tunajua siasa siliisha. Kusema ukweli, ndani la tuchabue magazeti zetu siku ya leo ni kuulizana, je, ni wakati mwafaka wa kufanya mageuzi ndani ya kikatiba, kujitafutia mamlaka sidi ya tatu ama ine, na ambapo Msari ya Mudavadi ye mwenyewe alisema kisiasa tuwekeni kando, kwa maana tuache kitu inaitwa pre-games, ambapo wakati huu sio wakati mzuri Daktari William Samuel Ruto kuenda kufanya mageuzi ya kujitafutia wadhifa wa tamu tatu ama ine. Ni kusema ya kwamba hatuna bahati wa Kenya, ama hatuna ukweli ati tutaendeleza serikali hii ya Kenya Kwanza kupitia tamu kumi ambazo tulikuwa tunajua ya kwamba tutasaidika. One, ni kusema ya kwanza, nikijiuliza na nikiweka, ni kusema ya kwamba miaka tano hii itatumika kwa wanasiasa kujiburudisha, kurudisha pesa zao, na kisha kujitafutia wadhifa wa mnamo 2027 na 3032, na kufikiria sana ni kusema ya kwamba miaka tano itaisha tukiwa tunasema nduru. Kwa maana wakati huu hata tukiangalia mtu anaitwa Honorable Rigathi Gachagua anasidi tu kufanya siasa ambazo zilizopita, baada ya kufikiria venye wanaweza okoa wa Kenya kutokana na tabu na serikali kwa mikononi mwao. Wakati wa siasa umepita, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Je, kwa maoni yako ni vizuri kujitafutia wadhifa ama mamlaka kusidi kusongeza serikali ambazo zinasidi kukuja baada kushughulikia wananchi shida iliyoko wakati huu? Mimi sina mingine isipokuwa kukuambia Wakenya tutazidi kugongwa na maisha, na tutazidi kusukumwa mpaka mwisho Mungu akuje atuokoe. Sidi kusubscribe na like na kufollow. Tupatane kwa magazeti.